Mwananchi kufa, anakufa wakati wowote, mahali popote. Sijui kwenye Korani, kwenye Biblia akisoma Mhubiri 9 mstari wa 12, ni kwamba kifo ni mtego. Kifo humnasa mtu wakati wowote, mahali popote. Kwa hiyo mwananchi anaweza akafa akiwa polisi, anaweza akafa akiwa anafanya mapenzi, anaweza akafa akiwa kwenye gari anasafiri, anaweza akafia hata humu ndani ya bunge humu. Kwa hiyo isije ikachukuliwa kwamba anayefia kwenye kituo cha polisi ni kwamba ameteswa. Na ndio maana Mheshimiwa Spika, tunazuia wananchi wasichukue sheria mikononi za kuanza kuvamia vituo kwa sababu mtu amefia mikononi mwa polisi. Na ndio maana nimekuwa nikihoji, huyu anayekufa akifanya mapenzi, mbona hawaendi kuchoma kitanda na nyumba kwamba amefia mikononi mwa kitanda? Asante sana Mheshimiwa Spika.